Holy Ghost. Mambo ni mengi. Masani machache. Tumbili mambo ni mengi. Mi hata siezi simama, nishakuwa affected. Yani we uko na laptop, mi niko na desktop. Hey. Yani mi niko na mzinga, tumbili yako na chesa. Bro. We. Built for comfort. Built for, that is for speed. For speed, bro. Yeah, that is for speed. Vera, weka nini kwa mbao. Hey. Bed car. Si uko na cushion. Wewe. Lord. Obina. Hey. Obina. Hey. Yani hivyo. Hivyo ndio hii meza imepanda bei. Tumbili. Hey. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Yani sahi hata Vera akirudi soko. Haezi pata mauzo. Hey. We. Ngoja wacha tu deal na tumbili kwanza. Yes. Hello, how are you? I'm good. Tumbili, pambana na hali yako. Anaelewa French. Mimi napenda vitu kubwa kubwa. The Bible says multiply and fill the heart. She's already filling 3/4 of it. Huyu amejaza meza. Mbili wewe. Sasa meza ni earth. Wacha wivu. Yeah. Minu mama nade makati yangu na otopodi gombo die. Bro, angalia. We kiengo mesa notiende na haji. Najo unasikia mbaya. Aje? Unasikia mbaya, bro. Juu uko na huyo? Uko na inches. Uko na inches. We uko. Vera. Bro. Unajua juzi mili aliambiana kwa bunge. Vijana, nini, uko na inches? Wacha bwana. Nani alikuambia Vera anataka inches? Anataka nini? Vera tuambie ukweli. Bila inches utoboi. Na hivyo ndo Obina umeachwa. Kwani hao watoto 22 niko nao walikuja na mama zao? Wale bro. No. Hao watoto 22 walikuja na mama zao. Sawa, acha nikuambie simple. Ama ni Bluetooth device. Simple biology. You need inches kupata watoto. Oh. Bro. Yeah. Emotional damage. Wacha Vera salimie watu. Yes. Atu introduce kwa huyo mrembo. Yeah. Alafu tuwawache waende si tuanze kukumbuka Fredo Mondi. So, before I say me kitu, we've been dating for the last 4 minutes. Yeah. Hey, karibu nishtue. Si chukua hii. Hi everyone. Simama bwana. Simama. Ngoja kwanza, enda usalimie Fredo Mondi. Enda usalimie. Hey. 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 Something must kill a man. Obina. Obi. Angalia macho za Freddy, bada anaangalia. Freddy bada anaangalia. Freddy. Vera kuju kae huku, kuju kae huku. Bada anaangalia. Ako huku. Oh. Anaangalia Magda. Ako pale kwa light skin. Kai side. We are here for Fred Omondi. He was a good friend of mine. And we support him all the way through. And again, we stand with Eric. And I love you all so much. I really had to make sure I'm here today. And I've been in touch and I've been involved as well since this happened. It was very sad. And yeah. So thank you so much, Obina, for having me. I actually didn't expect to come on stage. Oh, you know, many voot. Oh, babe, Aya, give me a hug. Hey, amuchoki na watoto.
Where? Sasa. Where? I hope hakuna mtu amerekodi hiyo kitu. Sitaki shida na ule mama mwingine. Sitataja watu majina. Aya, wacha beba salimie watu.